Majeshi ya Marekani yamekamata meli ya kusafirisha mafuta katika bahari ya Caribbean ambayo utawala wa Rais Donald Trump unasema ilikuwa na uhusiano na Venezuela. Hii ni meli ya 6 kukamatwa, huku Washington ikiendelea na mkakati wake wa kudhibiti kikamilifu rasilimali za mafuta za Venezuela. Waziri wa usalama wa ndani wa Marekani, Kristi Noem, alisema walinzi wa pwani wa Marekani walipanda meli hiyo iitwayo Veronica mapema siku ya Alhamis. Alieleza kuwa meli hiyo ilikuwa imewahi kupita katika maji ya Venezuela na ilikuwa ikiendesha shughuli zake kinyume na marufuku ya Rais Trump kwa meli zilizowekewa vikwazo katika eneo la Caribbean. Wanajeshi wa majini wa Marekani pamoja na mabaharia waliokuwa kwenye manuari ya kubeba ndege USS Gerald R. Ford walishiriki katika operesheni hiyo wakishirikiana na kikosi maalum cha walinzi wa pwani. Jeshi la Marekani lilithibitisha kuwa meli hiyo ilikamatwa bila tukio lolote la vurugu. Meli ya Veronica ni ya 6 kukamatwa kama sehemu ya mpango wa Rais Trump wa kuchukua udhibiti wa uzalishaji, usafishaji na usambazaji wa mafuta ya Venezuela kwa muda usiojulikana. Pia ni meli ya 4 kukamatwa tangu Marekani ilipomteka nyara rais wa Venezuela Nicolas Maduro katika operesheni ya kijeshi mjini Caracas karibu wiki 2 zilizopita. Wakati huo huo, rais wa mpito wa Venezuela Delcy Rodriguez aliambia bunge kwamba serikali inapanga kufanya marekebisho ya sheria zinazosimamia sekta ya mafuta. Sheria ya mafuta inapunguza ushiriki wa makampuni ya kigeni katika kutumia rasilimali za taifa. Rodriguez alisema marekebisho hayo pia yatahusisha sheria ya kupinga vikwazo ambayo inalenga kusaidia serikali kukabiliana na vikwazo vya Marekani vilivyowekwa tangu mwaka 2019. Alieleza kuwa fedha zitakazopatikana zitaelekezwa kwenye maeneo mapya ya uchimbaji, maeneo ambayo hayajawahi kuwekeza, pamoja na maeneo yasiyo na miundombinu. Pia alisema mapato ya mafuta yanaelekezwa kwa wafanyakazi na kuboresha huduma za jamii. Mauzo ya mafuta nje ya nchi bado ni chanzo kikuu cha mapato ya Venezuela. Tangu Maduro kutekwa nyara, Rais Trump amedai kuwa Marekani sasa inadhibiti sekta ya mafuta ya Venezuela na kwamba kuchukua udhibiti wa akiba kubwa ya mafuta ya nchi hiyo ilikuwa lengo kuu la mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Venezuela na uongozi wake. Venezuela ina takribani 20% ya akiba ya mafuta duniani na hapo awali ilikuwa muuzaji mkubwa wa mafuta ghafi kwa Marekani. Hata hivyo, mwaka 2024 nchi hiyo ilizalisha karibu 1% tu ya mafuta ghafi ya dunia kutokana na ukosefu wa uwekezaji wa miaka mingi, vikwazo vya Marekani na marufuku ya biashara. Wanajeshi wa Marekani katika pwani ya Caribbean bado wanazidisha operesheni zao za kuweza kukamata meli za mafuta, wakati kwa hivi sasa hali ya mvutano kidogo imeweza kupungua baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuidhinisha kwamba Marekani inadhibiti kila kitu katika Venezuela, hususan kwenye masuala ya mafuta. Sasa operesheni hizi za kijeshi zinalenga kutimiza vile vikwazo ambavyo rais wa Marekani Donald Trump alisema kwamba hakuna meli yoyote ya mafuta kutoka nchini Venezuela itakayoruhusiwa kupita kwenda sehemu yoyote, na akidai kwamba Marekani inadhibiti mpango mzima wa mafuta katika taifa hilo. Sasa mtazamaji wetu, tutakuletea kwa undani zaidi dhidi ya taarifa hii. Naamini kabisa rais wa Marekani Donald Trump hapo baadaye atakuja kuzungumza kuhusiana na ukamatwaji wa meli hii ya 6 ya mafuta ambayo ilikuwa inahusishwa na taifa la Venezuela. Usisahau kusubscribe, kulike channel yetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.